Natambua kwamba wajumbe wa bodi mnafahamu kwamba haya masuala ya utalii yanasaidia sio tu pato la serikali lakini pia mapato ya mtu moja moja. Tuna matumaini makubwa sana na hii timu mpya ambayo imeteuliwa. Ndugu mwenyekiti, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kweli imekuwa inafanya kazi kwa kipindi fulani bila kuwa na bodi kwa miaka takriban miwili sasa. Hivyo uteuzi wenu kama wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ni muhimu ili kusimamia shughuli za mamlaka, hasa kipindi hiki muhimu cha zoezi muhimu sana la kuhamisha kwa hiari wenyeji wa eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kwenda kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Zoezi hili ni maelekezo ya serikali kwamba wananchi wa Ngorongoro wapate maeneo bora ya makazi bora ya maisha. Wakati umefika sasa wananchi hawa wa Ngorongoro wapatiwe makazi bora, maeneo ya kilimo, kule wanaweza kumiliki hati za nyumba, vyombo vya usafiri, wakaleta maendeleo. Na tumetenga eneo zuri kabisa Msomera pamoja na Kitwai ili wananchi wapate kuhamia huko. Ndugu mwenyekiti, hivi karibuni mamlaka ya hifadhi Ngorongoro imepewa usimamizi wa pori tengefu la Pololeti kama nilivyosema awali. Zamani liliitwa Loliondo. Eneo hili ni muhimu kwa ajili ya uhifadhi na hifadhi zetu za Serengeti na Ngorongoro, kwani ni eneo muhimu kwa ajili ya mazalia ya nyumbu wanaohama kila mwaka baina ya hifadhi ya Ngorongoro, Serengeti na Masai Mara nchini Kenya. Ndugu mwenyekiti, mkakati wa serikali ni kuongeza idadi ya watalii nchini kufikia watalii takriban milioni 5 mwaka 2025. Katika kufanikisha azma hii ya serikali ya kuongeza idadi ya watalii, ni vizuri shirika kuwa na mikakati mizuri ya kutangaza na kukuza utalii kwa kushirikiana na bodi ya utalii na wadau wengine wa utalii nchini. Hivyo shirika lijikite kuibua na kuongeza bidhaa mpya za utalii na vivutio vipya ambavyo bado havitumiki ipasavyo kiutalii, na kuacha kutegemea zaidi kreta ya Ngorongoro peke yake. Ndugu mwenyekiti, mkakati mwingine muhimu ni kuboresha miundombinu ndani ya hifadhi kama barabara na maeneo yote yanayotoa huduma kwa watalii. Barabara ya kutoka geti la Lodware mpaka Golini na hifadhi ya taifa ya Serengeti, hii barabara ni muhimu kuangaliwa namna ya kuiboresha ili ipitike vizuri muda wote wa msimu wa utalii. Ndugu mwenyekiti, mkakati mwingine muhimu kufanyia kazi ni eneo la uwekezaji. Baada ya mabadiliko mbalimbali yanayoendelea ya kuhamisha wenyeji wa eneo la hifadhi kwa hiari na kuongeza maeneo mengine ya uhifadhi kama maeneo ya Pololeti, maeneo mapya ya uwekezaji yatajitokeza. Hivyo ni vizuri kwa shirika kuandaa mpango mzuri wa uwekezaji wa maeneo haya ili kuongeza fursa za uwekezaji na mapato kwa shirika na nchi kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti, kutokana na zoezi la kuhamisha watu kwa hiari linaloendelea pamoja na NCAA kupewa majukumu ya kusimamia maeneo mengine ya hifadhi na utamaduni, dhana ya uhifadhi kwa kweli itabadilika. Ni vizuri bodi ikajikita kuboresha mifumo ya uendeshaji wa shirika kutoka uhifadhi wa asili mpaka uhifadhi wa kibiashara. Ndugu mwenyekiti, kati ya changamoto kubwa inayokabili hifadhi ya Ngorongoro kwa kweli ni changamoto ya magugu vamizi. Eneo kubwa la hifadhi limevamiwa na magugu vamizi, hasa ndani ya kreta ya Ngorongoro. Uwepo wa magugu vamizi kunasababisha kupungua kwa eneo la malisho ya wanyamapori, na hivyo baadhi ya wanyama kutoweka lakini kupoteza mandhari asili ya kuvutia watalii. Ndugu mwenyekiti, ni matarajio yangu kuwa kuwepo kwa bodi hii kutaleta matokeo chanya kwa uhifadhi na kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi hii, na nchi kunufaika na faida zitokanazo na shughuli za utalii ikiwemo ongezeko la ajira na fursa za uwekezaji. Naomba kutoa rai kwenu kufanya kazi
kama ilivyo ada yenu, kama ilivyo kawaida yenu, kufanya kazi kwa bidii na ufanisi kama vile serikali ilivyo waamini. Maana humu wameingia board members ma giant, yani superpower. Mko vizuri sana, ndio maana mmekuja kwenye hii bodi imara. Tuna imani kubwa sana na hii bodi. Kwa hiyo mtatuletea maboresho, mapinduzi ya kimkakati ya kuendeleza utalii. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, baada ya kusema haya, naomba sasa kutamka kuwa kwa mamlaka niliyopewa, nimezindua rasmi bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro leo tarehe 28 Septemba 2022 jijini Arusha. Tumerithishwa. Asanteni sana na kazi. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa hotuba yako nzuri iliyotoa mwelekeo wa wizara kwenye mambo muhimu ya usuyo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Na sisi kama chombo muhimu tunaahidi tutasimamia na kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa ipasavyo. Tumeona jitihada mbalimbali za serikali kutangaza utalii hasa kupitia kampeni ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour na kupelekea kuongezeka kwa idadi ya watalii nchini baada ya janga la uviko 19 lililoitikisa dunia. Kama bodi ya wakurugenzi, tunaahidi tutaendeleza jitihada hizi kuhakikisha tunafikia idadi uliyoitamka Mheshimiwa Waziri ya watalii milioni 5 kwa mwaka kufikia mwaka 2025 kama malengo ya wizara yako yanavyosema. Naamini tutaweza.